Na hiyo ndoto niliota nikiwa chini ya bahari, nilikuwa napigana na spiriti 3 ambazo zilikuwa zinakaa kama samaki. Samaki wakubwa sana, walikuwa ni kama mashaka. Na najiona niko chini ya bahari kule chini kabisa. Lakini nilipigana hiyo vita, mimi naona sina miguu na naona pia mimi mwenyewe nakaa kama samaki. Lakini nilipigana hiyo vita mpaka nikaachilia nimetoka. Nikakanyanga huko ufueni kwa matope, nikaona nimetoka. Lakini nikitoka bado nilikuwa najisikia miguu nimechoka, hata kutembea siwezi kutembea juu ya kuchoka. Niliamka na nikastuka sana, nikashindwa hiyo ndoto inamaanisha nini, kupigana chini ya bahari. Lakini nikakuja nikakumbuka jambo na nikaona venye apostle aliniambia huo ni ushindi. Tena Yesu makofi jamani. Kama una muujiza, wewe piga makofi yako itakuja. Ni wewe hauna. Mtu amebarikiwa. Acha nikuwa na kiwaru kila kwa kila kitu. Umeshindwa kuomba alafu unakataa kupiga makofi. Alafu hiyo siku hiyo Monday asubuhi tena kabla sijaamka, nikaota pia niko kwa kisima nachotea watu maji, nikiwapelekea nachota maji nikipelekea watu tofauti, wanaoga, wengine wanafua nguo, wengine wanapika. Mimi navuta maji napelekea watu, navuta maji napelekea watu kwa kisima. Alafu pia leo nayo kuamkia asubuhi nimeota nimepewa wallet. Piga ni Yesu makofi. Sasa angalia. Ameota akipigana na mashaka, ameota akifanya nini? Akichota maji akiwapatia, sasa amepatiwa wallet. Sasa muangalie ni vizuri, maana next time tutaenda kubariki gari yake pale chini. Wewe kama umekaukiwa tu hapo. Hata makofi umekaukiwa mpaka makofi hauna. That is a transition because God has remembered. Kuna kitu nilikuwa nataka kusema. Nilikuwa nikifikiria kwenda church. Hiyo wiki sitapata hata shilingi 10. Nikifikiria kutoa dhambihu. Hiyo mwezi sitapata hata shilingi 10. Nitapitia kukosa kabisa. Sasa Sunday asubuhi niliamka, nikawa kuna sauti inaniambia usiende church. Leo pumzika. Hata ukienda kwani apostle atajua hauko. Yaani sauti ilikuwa inaniongelesha, nimekaa kwa kiti. Mpaka msichana akaniuliza, kwani mamule au endi kanisa leo? Nikamwambia sijisikii. Lakini nimekaa hivyo nikasikia sauti nyingine imeniuliza, kwani unaenda kanisa juu ya apostle? So nikaamka na nikajitayarisha, lakini nilikuwa kungangana. Kwenda siku hata na fare, nikasema nitafuliza. Kwenda kwa duka kufuliza pesa, nilikaa kama 30 minutes imekataa kutoka. Ya kufuliza? Iliogopa, ilijua umebarikiwa. Ilikuwa inakataa kabisa kutoka. Mpaka huyo manda mwakaniambia, basi labda uende ujaribu mahali pengine ama urudi kwa nyumba juu imekataa. Nikasema hapana, nikasimama hapo nikajaribu, ikatoka. Kutoka kuja kuingia kwa gari Githurai, mimi nimekaa chini naona gari inaenda kuanguka. Gari ikipitia service lane naona ina miss kwa service, itaanguka kule chini kwa highway. Hata nilikuja kama nimefunga macho juu nilikuwa naona accident tu. Kufika hapa bus station, mimi sijui nini ilitendeka. Badala ya kukuja hivi, nilianza kuchagua mitumba ya urara wapo. So nikichagua mitumba nikasikia sauti kiniuliza, ulikuwa unakuja huku ama ulikuwa unaenda kanisa? Hata hiyo urara niliacha angusha chini, hata sikuangalia. Ilianguka chini mwenyewe akaniita, hata sikuangalia nyuma. Ndio nikakuja na nikapata ilikuwa ni worship. So nikitoka jioni ndio nilikuja nikajua kuna kitu shetani alikuwa anazuiria, alikuwa anajua itakuja kutendeka Sunday. Kwa hivyo alikuwa anazuiria isikuje kufanyika. Ndipo saa asubuhi nasikia sitaki kuja kanisa, naenda kutoa pesa inakataa, naingia kwa gari naona ninaenda kuanguka na gari. Nashukuru Mungu, hata sijui niseme nini. Sijawahi enda kwa kanisa. Nimeenda kanisa nyingi mpaka Mombasa nimeenda. Lakini sijawahi enda ikatendeka kwa haraka hivyo. Sema na hiyo. Woga tu. Another one.